in prayer. Kuwa hatari katika maombi. Ingia zaidi katika maombi. Sometimes tukiongea hapa, na mimi sitaki katika JCM tuwe na Wakristo omena. Bia mwenzako ndugatuke muhoi omena. Mwambie usiwe Mkristo omena. Mkristo omena hawezi enda deep kwa maombi. Mkristo omena wera gado inua mikono yako twende mbele za Mungu. Kurorete yo. Usio na Mkristo omena. Kurora wo. Ako na lege kinyo ni madhire intangs. Re mashaka riba bukanta rima zaya. Arorete adu. Ukerado vye imaru inde. Mwere gaine wega. Nieko matulia. No arorete ya liagiu. Mohonoki omena. Nwa kurorado. Wacha ni kuambie. Kwa maisha yako kuna vitu unafaa kuondokea kuwa Mkristo omena. Katika maombi, ondoa roho ya omena. If it is to go deeper, anguka katika maombi. Ambia Mungu, I am going under spiritual wars and battles. Katika moyo wangu ninajipiga vita. And I want to win the battle in my spirit. It needs a prayerful person. Kuna vita hautashinda mpaka utakuwa Mkristo anayeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hema udumelijira gani? Ehelela roho wa umena, mahoya na mwitoro wedo. Tika kurora muthuri yu. Na siuria. Oudu na ihida. Paka nyumbani. Mungu asikupe mpenzi umena. Mpenzi umena hafungi macho. Hata ukimkisi. Ni dige kismuno tarahi kama hiyo. Sometimes affection is displayed through eyes. Spiritual affection and also the love affection. Uga kismuno uga dioruka ginya udhuine wake. Mpenzi umena ni hatari sana. Wewe ukaiga maku. Ukahigoria. Uliza mwenzako. Wewe ni mpenzi umena. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile katika maombi, when you go deeper in prayer, show God affection. Ora hawe umetie dugi mahali ori dugi tulia maru dugirira yani we mumu muhoige kwa muombaji. Praise the name of the Lord. Wakati unaingia katika maombi, maombi hufika vizuri wakati umevunjika vunjika. Mungu hapendi mtu amejikausha. Praise the name of the Lord. Nilingituria marumasi maturagi okoni. E mudrome ni adida goli mosio. Ni adiwa mau mau. Mau mau. Praise the name of the Lord. Sometimes you need to break. Those people who are weak breaks easily in prayer. And those people who break easily in prayer ni makinya gia maho ya maona ihenya Mungu. Maombi yao hufika haraka sana. Wale watu huvunjika. Ukiambiwa ushike mtu muombe, unaona kuna watu hawawezi vunjika. Hawawezi omba kama wamepiga magoti na kunyenyekea. Kwa sababu kuna vita hautawahi shindaniwa na watu wenu. Kuna vita hautawahi shindaniwa na kanisa lenu. Kuna vita hautawahi shindaniwa na pesa yako. Kuna vita lazima uende chini ndio usimame kama umeweza. A person
who can kneel before God can stand before any man. Bwana Yesu asifiwe sana. In the Bible, open your book. Praise the name of the Lord. Kila mtu afungue Biblia yake. Bia mwenzako fungua Biblia yako. Praise the name of the Lord. Kama hana Biblia, mwambie tutasoma yangu. In the book of Isaiah. In the book of Isaiah. Isaiah chapter 37. Isaiah chapter 37 from verse 14. Isaiah. Mefungua? Jeroge najua tayari umefika hapo. Na boni hiyo microphone ya Jeroge utoe high, utoe low kidogo ikue na highs. Ndio watu wamsikie vizuri. Isaiah chapter 37 from verse 14. The Bible says, Hezekiah received the letter from the hand of the messengers and read it. And Hezekiah went up to the house of the Lord and spread it before the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Israeli walifika ya kwamba watamalizwa. Na Hezekiah akajua vita vyao ni vikubwa sana. Na domineri yake kinya Hezekia akeiruo boto ili aroka komo nina neko aroka ikrokete na baya nyu nene netake. Wana Yesu asifiwe sana. Bare ya mudha kathakeiruo Hezekia akeiruo bare o nene ne ikadira. Hezekia nile aliruo lea mareki maikrokete norea bara ya edhakathakeito adoa the makiaji ya koinaina adore the makiaji aguoya. But there is this man named Hezekiah who knew that when I go into the house of the Lord, every petition that I'll place before, every prayer that I will pray, everything that I will present before God, he will hear my prayers. Hakuna kitu kizuri kama kukikaa ukijua nitakapoingia katika nyumba ya Mungu nitasikilizwa. Mwana nyaroosho. Kutiri kinu kiega. Takutide kago. Okemenya gari ya deturi ya maru. Aya no detori ya aya. Mwana Yesu asifiwe sana. Kutiri kinu kiega. Takuamuku oneado. Oei hoya. Arutua Jesu. Makemuera newe kirewega. Negotua niya kuhoya. Todo totio e mudenyo mwe ni ugatutiga. Totio e mudenyo mwe ni ugathie. Totio e mudenyo mwe ni tugakorwo tutari nawe. Mudu agaire kekwire. Aria wonaga makorigicheirie tari uteithio no magutige. Aria wonaga tari o wegiritanetie nao no umage. No ihoya ritiga kweherera. Hane wajekire wega. Andi wega. Owe wa yuri uoneda. Ikyo udiri kanaga kiri gandira. Andi wajekire wega. Ea duri metago ituge matire maundu. Anake metago jaba nido waoti. Aire tu metago ikeno makena. Hebu sikiliza. How am I carried here? Neto sejie. Tuenda kwenye tuwa ne mwena rwebo. Oka. How am I carried here? Ehelia. Ekira narelea mateko hoya. Hathuri metago ituge. Matire maodo. Anake metago jamba. Lebdo wa ohoti. Aire tu metago ikeno. Makena yekai. Arele amate kuhoya ngaramu ni nende. Iwega ni wega. Ni
Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kuna vita hutaweza. Kama huombi hautaweza. Unajua maombi? Maombi ni ngumu. Maombi ni ngumu. Prayers are not easy. And when you see a prayerful person, respect them. Kanisa waje niwaambie. Maombi si rahisi. Na ukiona mtu anawaombea katika kanisa lenu, mshikirieni sana. Inaweza kuwa wewe umeshikiliwa na maombi ambayo mmeketi karibu na yeye. Onaogerora wao kimenyaka na mtu usimuri yeye ni muhoi. Kurora tu thio uguo, ndurore uguo, ndumurore thio uguo. Ungekiona kana mtu usimuri muhoi. Andu ahoi ni mehana. Maombi sio rahisi. Praise the name of the Lord. Hezekia akaambiwa, tazomena Gikuyu. Nake mudhamaki Hezekia akioya marua macio kuma hari jama icio. Akimathoma agicoka agithie hekaru-ini ya Mwathani. Agithie hekaru-ini ya Mwathani. Akimatamburukia kuo. Hezekia riria riruo mbara yao ni ukite ri. Akioya marua akimatonya nyumba-ini teno ya Ngai. And the Bible says akinya nyumba-ini ya Ngai ri akianjia kumatamburukia. Uri ucio murigainie wiriga ri gutamburukia uhoro mbere ya Ngai. The Bible says he spread it. Na maandiko mauga Hezekia ari muthamaki wari hinya. Ari mundu wari uhoti no akerwo bara ne oka. Akerwo bara ne uba. Akerwo bara ihuire kwao. Akiririkana ndu umwe ni kuri nyumba ya ihoero. And the Bible says Jesus said, and my house shall be called a house of prayer. Yesu akasema nitajenga nyumba juu ya Petro na hiyo nyumba yangu haitwa nyumba ya haitaitwa nyumba ya duze. Haitaitwa nyumba ya gotegera ngatho nguhake. Augire my house shall be called a house of prayer. If this is a house of prayer, do you normally attend to do what the house entails to? Lini mara yako ya mwisho uliingia hapa? Hana wa Elikana akemenya bara la dragerera ti bara uo tondo kogea mwana korono nywe sai ge mwana no nywe korono nyunuro kegwa de kiehu no nyunuro kegima. But what she was undergoing was a spiritual battle. Maudu mengi mali otake seji ya makoro gome spiritual. Praise the name of the Lord. Noe kohota. Kohota ti spiritual. Todo kedo kagima. Dinosyo no meka dea. Kwaga motu ti spiritual. Kwaga motu ti spiritual. Todo kyo kai kobere ya gai. Oneo eri. Dinosyo no meka dea. Kuaga mwana is a spiritual battle. Todo ni nande inye doe what is happening. Hana kemenya thina wakwa ndungicuvirwo ha. Thina wakwa kihonia kiaguo ti haha. Maandiko marauga nake hana agiukira agithie kigongona-ini tondu maundu spiritual masuvagwo spiritual. Hana ni amenyaga thina wake ti erikana na ti aterikana ndageragia gutiro ndwatekaga. Mwana wa Hana dare kwerutaneria ine kwa Erikana. Dare hinya ine wa Erikana wa undurume.
tono koro erikana kou kwao gotire handu atathiete henda yosuru wa madasu gotire gefawa tago mete kya muganga muganga mashuhuri anayetibu muganga mashuhuri no ginya kona guza za kiume ni akatumia mutiaga hinya wa kike no witu ni wagaga dimenya nikitwe kania na munene wewe uona muga rilio kona muga ngoratho ndeka nguvu za kike onayo gathiwone ni kiareka yoso thereria tu muire ndire daigwa na ndire dona reke praise the name of the Lord lakini nguvu katika maombi ya Hana yangejibiwa tu katika hekalu la Mungu. And that is why the Bible says Hana alipojua vita vyake si vya kimwili, vita vyake ni vya kiroho, alienda mahali vita vya kiroho upiganiwa. Ndugiru irambara cia kiroho riko ugithoga ngima ate hau ni horaru irambara cia kiroho apana. Fighting spiritual battles needs sacrifice in prayer. Unajitoa katika maombi, devotion in prayer. Ona kuna mundu maitho gukora kimenu terega kuhoya guko na kwa mundu uririkane kanisa la watu wote na raio na hangova kimuringiti kia huru iteketa mufira. Prayer is a lifestyle. If you cannot live a prayerful lifestyle, you are going to be a weak Christian. Maombi ndio hupanda mkristo. Kuna mtu niliambia, madaktari husema, wale wako hapa tuko na madaktari, wao husema an apple a day keeps the doctor away. Kwani pande hii nini ni wakazeti kama bisho kwenu? A prayer a day keeps the doctor. Now, a prayer a day for a Christian keeps the devil away. Praise the name of the Lord. Now, 7 days makes a week. A prayerless person becomes weak in 7 days. Na sio wiki ya wiki, wiki ya W-E-A-K. Praise the name of the Lord. Na maombi sio mazito vile watu ufikiria. Kile kizito ni kujitoa katika maombi. Because maombi is presenting whatever that is troubling your spirit, your heart and your life before God. Unaingia katika maombi, unaambia Mungu kama Hezekia. Maandiko yanasema agitaburukia marua maria maandikitwo thina uria wamagiaga akimataburukia mbere ya Ngai. Mahoya ni guthii gutaburuka mbere ya Ngai. Na mahoya ti mahuthu. No ugitonya thini wamo and it becomes your lifestyle. Mahoya ni matumaga maundu mahuthe. Uria gutangihanika na umundu ni uhanikaga mahoyaini. Praise the name of the Lord. Tarugenda ngari we na mbia ri no ugure. No utari mbia ri ugwaga ihoyaini kwira Ngai ni ndiririirie undu muna. Prayers provokes that which cannot happen in the physical world. Yale mambo ambayo hawezi fanyika katika nchi hii ya kawaida huwa yanaprovokiwa na maombi yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahoya magiaga, the best thing nilikuwa nimeandika Facebook yangu, nikaandika katika dunia we have differences in religion, in whom to worship. Sisi tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema I think ni mtume. We have that difference. Sisi tukiabudu Mungu tusieona na kumjua, Wahindi wanaabudu ng'ombe na wako sawa, na nyinyi mko sawa. We have a difference
of what to believe, of what to worship. Nyinyi mkisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kuna watu wengine in culture wanasema ni mtoto wa mzungu, na wanaabudu mlima Kenya, wanaangalia wanaiabudu. Tuko na hitilafu ya imani, lakini kuna kitu kimoja dunia yote inakuwa imeamini: maombi. Hatuna hitilafiano za maombi. Tukiwa na sherehe za nchi, Muislamu anaitwa aombe, Muhindi anaitwa aombe, Mkristo anaitwa aombeshe. Kwa hivyo hatuna tofauti tukiingia ni katika maombi. That is the only thing, when we differ from all faiths, we don't differ in prayer. We all agree in prayer. Na dunia yote inaamini maombi inafanya kazi. Mahoya limwe no ushoge kinyo kihoya. Kuna siku tuwe gwito gechagi. Gwito gechagi ogiamuru omu ujia weka mwana kanini. Mune iguwa kamuru. Ginyo kagura. Okagura kiri ya kita kwata. Briefcase. Natule kitu wikete. Nekuwe igiritu. Toto kira kakoiti na kabraki. Toutu. Dule gea dureka. Dure mida. Dure difa yekuwe da uvenye. No ina briefcase. Atu matapure mwuhu ujia. Leo muna nyomwe. Gukifaa gona imu anasia full gospel. Sikifaa kama hoya gwito gechagi. Nani tori dei gua gari. Kanita siya mutaratara. No katukiwe maudu maku higa muno. Tutiwe. Ah. Gimenya maho ya masiyo no gudhie. Gidhie. Kaya gwele. Atotwe higa ka wiki. Gira mami. Sade ode. Gatida girea. Nige takuma madi. Goro na stoko. Deda kuria. Na agetida mozie. Reke edie. Eh, ado itreke edie. Beni rea. Nado kuduri. Praise the name of the Lord. Mahoya magikinya. Reke guiri magati maudu. Muthenya wambere tuwa kinya Monday. Aha. Dadi yaku wa mwishole kinya mwishole na kethoko. Kuma mwishole Monday. Kwa niyadu wa furu. Idu tuwezawa. Father, in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Get your roka. Hey, Father. Remember this nation, Father. Hey. Mudanya wagaka. Hinya osuka. Ginyarodhio miruga suka. Ila kurare gedogo na thafari ya haha igekatha ikanyiha uthia kuma nginya baba katika jina la Yesu kumbuka inchi yetu kumbuka familia yetu wewe mudanya agatatu wakau agatatu ukauma gedogo gedweri ugoka gikuyu na thafari ni uniki igakuhe harumakiria. Baba mwana ni murugu mwene hinyabuothe. Jehova ngai kehoti. O ginyoka hata mugatho le kijoba kehoti yothe. Ila mwadha nyutu Jesu Kristo. Nuladhi kuma. Mudanya wakana. Mwure tira nagia na kanitho. Baba. Mudanya wakatano. Mwure tene kago. Mwadhani. Mwadhani hati yudumuda taki kuhoya ikaire mwadhani. Jehova hati yudumuda taki kuhoya hana gai. Daikarathi guwani ya demo hinyele kungai. Toki umila Friday. Toki umila mahoya Friday. Nakada isi osiale mwaki. No kira kiada akaririe. Tue higete muru ni aheago kahua. Kari akare hago na agirathi. Iku tole hagiro na giradi ya fiyo na fiyo. Kada iso siya furule. Siya nyo hagira kwa bege ifati. No gali go siyori. Iyaruta kuhinya. Toto mudanya siladi yo baba katika jina la Yesu. Father, Father. Father, Father. Fire, Fire. Gali go siyaruta kuhinya. Kupege kwa bege kila kia ole maraba kuli kia mugate. Leo ni kunywa kulia
inyuageni muone wihoke kwao. Sasa siku ya mwisho ya kutokea maombi diroli ya toge inokete na hidio nisio siya adaliria sikaje ila maumera mwakinya musi dugadhi ulete gima olimwe nini yodireda no siri kwa dugadhi ulete gima olimwe ati ya kwa wapo onyue kasuru ati usoke udhiri watu foso ati nikeza mara madhiye mekete ati didamera deda gimane kumehinyia gimane kuhinyia nina mata nake gwele doragia tulikinya musiri doragia musiri tulikinya nyabedie toigwa raudi oguo ri tukirowe ukohera furito inuke wehoera family wehoera kanitha wehoera president arafu nawe ohige na ihoya ria guturekereria tuthi ye gwele aya ngitukahoya very fast mundu akarikia ngai ni wega Nitoko soka ya gato nendo wa family. Nuka miya family. Sito in Jesus name. Nii na niki neyo. Mwadha ni furuliu no waku. Nwa hea ni nani okume nyolo weka naguo. In Jesus name. Kimodo ya gani deyo. Na hau no ni tedete ya nakia ya. Nwana mudo wadha tokora ke present worship. Nani akara gagajbiri. Nani akira kasab suta na mufuto mwari hali ya beri. Nani maikira kanaka taba ya guwako diye deyete. Todo tu aneo tu hoya tu inuke. Nili yetu la diko hoya tu inuke. Ane gero hadwa hoi dia tu meto die. Aki aje ti. Kari gwane keo eo. Da hoya tu die. Adi doka ba si ando hau. Todo nami nyaro eparo unoro kore ne ka ikeiko mi. Na be urori ya mogre re tuo. By the grace of the Lord we kiate ya. Ati funua kinywa chako mwambie Mungu rai kura yake tadoko ikura ko to hedegi gari gwane keo yo te funua kinywa chako mwambie Mungu nampenda nero ahoere furulito thi ukaiwa jiae na kushukuru Mungu majina yo Kali gori ni ni uyu, uwe baro ni ya neka ike ikum. Ura yu wakubwa, umure kire, jokasi ya kuila wala niyaka ya wakuye. Ala fuka yu wanapo elele ya kuomba. Dugu sangu. Nyo kota kako unike kinye temosi. Jipatiane mbele za Mungu, kani zaini kadene ya nete mbele ya awu. Little did I know Mawaya Masio Hebara Siakwa Maru Waganginyo Mwudhi Ugotile Ihoya Riamoto Riana Tumuru Wakanu Wale Kaima Liura Gira Angai Gotile Ndasti Bini Yago Ikia Mawaya Maria Aderu Is made by a powerful man of God does not go to waste. Hakuna ombi hupotea. Korohe maudumano ora masio magi no more. No gotire ihoya riuraga kweka. Hakuna. Ona ihoya waho ete miaka 5 mithiru tulia haijapotea. Ona dweli de kai miaka 2 mithiru tulia haijapotea iko mahali. Onori awori ya gai mwaka mothiru gotire ihoya riurite ri handu muthenya omwe gai arotuma agakuririkania na gwikira keundu gikuririkania ihoya wahoire. Kuna watu wameambia Mungu nataka unifikishe hapa, wanafikiria imepotea. Ombi hilo
lijapotea. Praise the name of the Lord. Hezekiah akira gai torete ugakura gu. Akihoya shida iko hapo. Praise the name of the Lord. Akihoya ni nini mnafanya kama kwa TV? Kuja utumia yangu kama haiongei. Utiwe tida hau. Nyodo wabo ni atenegeta tomoro le atuike boss. Akihoya akiugatire. Mwathani mwene hinya wothe. Owe gai wa Israeli. Wewe uikarire ciumbe ciumbe iria ire mathagu. Wewe wikinowe gai. Wewe niwe wathaga mothamaki mothe mathi. Wewe niwe wombire iguru na thi. Praise the name of the Lord. Oguo kiria giothe ofataraga either gikorwo kiiguru kana giguko thi mahoya makwirite kiheanagwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukanetigira gwitia kindu indo ciothe ikoragwo moko-ini ma Ngai. Nginya nywe yuthi kimuthuri kiurenda ki moko-ini ma Ngai either ki murimo kana gikabiria. Praise the name of the Lord. Chochote unachohitaji kiko katika mikono ya Mungu. Unapoingia chini ya magoti kuuliza, uliza ukijua unayeomba ndiye anacho kile unachohitaji. May you win your battles over prayer. Maandiko maruga atiriri. Hezekiah agithie mbere ya Ngai. Maandiko maruga akira Ngai. Nataka tusikie maombi aliyoomba. Mawaya Maria Hezekia hoye. Praise the name of the Lord. Kuja kama hawakisi hiyo kuja tumia hii. Praise the name of the Lord. Nataka tusikie maombi alafu tumalize. Rumu mwathani tega matu oigwe. Higura maitho opare maundu maria matukorereire. Thikiriria mĩario yothe ĩrĩa yarĩtio nĩ Senakeribu. Arĩtie agakuruma we Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani, ithuĩ othe nĩ tũĩ nĩ ma atĩ athamaki a Asiria nĩ manangĩte ndũrĩrĩ nyingĩ na magatiga mabũrũri macio matarĩ kĩndũ. Ona nĩ macinĩte Ngai cia mabũrũri macio. No rĩrĩ, icio itiarĩ Ngai, ciarĩ o mĩhianano ya cuhĩtio na moko ma andũ kuma mĩtĩ-inĩ na mahiga-inĩ. Rĩu Mwathani Ngai witũ, tũhonokie kuma harĩ Asiria nĩgetha mothamaki mothe thĩiniĩ wa thĩ mamenye atĩ wee wiki Mwathani nowe Ngai. Hebu sikiliza. Hezekia rĩrĩa erirwo ũrĩa Senakeribu ngegwĩre kuma Biblia Genesis kinya Revelation mũndũ ũrĩa wanagwetwo nĩwe warĩ mũkĩgu mũno etagwo Senakeribu na no iwa rĩtwa rĩake rĩhana ũguo. Mũndũ ũrĩa maandĩko managa nĩwe mũndũ ũrĩa mũkĩgu biũ, ona ti Nabali, etagwo Senakeribu na iwa rĩtwa rĩake rĩtagwo Senakeribu. Mĩario ĩrĩa aaririe yakinyĩra Hezekia akĩra Ngai mbara ĩrĩa yambararirio nĩ Senakeribu ithuĩ ta Israeli tũtingĩhota. Akĩmwĩra Ngai, ithuĩ twanathiĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku tũgacina Ngai ciao.
Ni undu wa gukugocithia we ri tukaunanga mihianano yao. Hezekia akira ngai. Dagothaitha tuhonokie andu aya makuhe gitio. Ogionare wega tuhonokie andu aya mature magutite. This is my prayer today. Gayaro kuhotanira bara aria magutindikite mamuhe gitio. Gayaro kuhotanira bara aria makunyuroragia mamuhe gitio. Gayaro kuhotanira bara aria mana koigata mamuhe gitio. Gayaro kuhotanira bara aria mana eciria ndori undungika matambure hinya wa ihoya. Mungu akupiganie. Waliodhania huwezi shinda waanze kuheshimu nguvu ya maombi. Kuna watu huona ukiomba wanaona unafanya ujinga. Kuna watu kuona kanisani wanakuona mtu ambaye hana mwelekeo. Kuna watu kuona kanisani wanafikiria wewe hauna direction ya maishani. I am praying God ya kwamba siku moja ifike waone sababu yako ya maana kuwa katika nyumba ya maombi. Waone sababu yako ya maana kuenda mbele za Mungu na kulia. May God bring the reason of your prayer. Kuna watu wanaonanga ukienda mbele za Mungu hata wanasema sasa anajiendesha kanisa hati ameenda kujiombesha hao. Praise the name of the Lord. Adiete kanina eho idhie hao etu ate ni Ngai ararira ke gwire andu aria marakunyururagia ri Ngai arohuthira njira yake nyururi kyao kuhingia maundu maisaini maku. Aria mauga niwe thithagia kanitha ndahoya Ngai aria ana. Aria mauga niwe thithagia kanitha ndahoya Ngai onake eukithie maisaini maku. Kinyururi kiria mahuthiraga ri Ngai onake arohuthira kinyururi kiu guka. Aria mauga niwe thithagia kanitha Ngai onake aroe ukithia maisaini maku. Aria mauga niwe hoithagia Ngai onake aroe cokithia mahoya macio. Aria mauga niwe tuithagia mbere ya Ngai Ngai aroke aroe tuithia mundu wa bata maisaini maku. Aria mauga ndure kundu ngithie Ngai arogutwaria kundu ni tondu wa ihoya. Power of prayers. May you win your battles through your knees. Praise the name of the Lord. Ugaikara uguo riguo ni ati ogeka ukagwa maruini. Na riria magakunyita guoko makuhingice Ngai akareka uhoe. Riria makagunyita guoko magutware njira itagiriire Ngai agakuhe hinya wa kuhoya. Tondu kuhoya ni kuhinguraga mundu maitho. Watakapo kushika mkono wa kuelekeza kusikofaa Mungu akufungue macho uombe. Praise the name of the Lord. The Bible says Biblia rogatiriri how cared nigothi kuthoma utaenda kumalizia hapo chini. Wakati Hezekia alimaliza kupatiana maombi hayo mbele za Mungu, the Bible says actually onogithoma how cared Biblia ya Gikuyu yandikaga macokio motani kuri Hezekia. Sijui kama Biblia yangu ya Kikuyu iko hapa, acha ni toy. Mahoya, sikiliza. Dumereli kuri Hezekia. That is verse 21. Thuthosio Isaia akihena dumereli kuri muthamaki Hezekia akiuga atiri, tondu ni urahoire mwathani Ngai wa Isiraeli uhoro ukonie Sanekeribu muthamaki wa Asiria. Mwathani aritie uhoro wake akoiga atiri, itora ria Jerusalemu ritikomenera irie we Sanekeribu narigako mija menyere. Itora ya Zayuni rekumete thutha rigiukombaga. Gichonoko kiria kiari gikirwo a Hezekia riu kianeyo Sanekeribu. Ate itora ria kamutaragoma itora ria Zayuni riu rirahoywo ni Hezekia rigitirwo ni ndari arahura. Na wesa ne keribu nore hinya igoro yaguo dakomi jamenyere. Na Zayuni re
ukanyangu ah oyu Esther ate itora ya Zayuni liweza na karibu nili ati ago kuma thutha lege gukombaga nwe kuhoya giranya ate itora ya Zayuni nili ati ago kuma thutha besa na karibu lege gukombaga gukomba mundu ni kuga ni wagia gichonoko itora nilio liohorwo kayaro re karya mana munyamaria kayaro re karya mesira gyo tiri undu mathie kwana maubwa gichonoko inywe murekererio busia kuiro kombo ni mathina maria cianenda moke iguru uria maisha maku aria maneda uthie kwao kama inamirire dahoya marokombo kumana thutha na be orekererio withiere uria itora ria Zayuni riarekereirio ona inywere kererio i amokera igwethiere na thayo. May you win your battles in prayers. Shinda vita vyako kwa maombi. Leo nyinyi ikwerwelela punguza kujipigania enda kwa maombi aria magutindika aigetia hoyo ah nisikie hii watu wengi ambao husukumana nao wewe hawajui kuomba. Rakeli doi kuhoya Penina doi kuhoya Nohana ndio ikuhoya utindikago tondu niwetikiria andu aria matari hinya magutindike. Nowe ukiriganirwo ni hinya waku wa ihoya tondu andu aria mutindikanaga nao aingi matiwi kuhoya munao sukumana nao hawajui maombi lakini wewe unajua nguvu za maombi ufanyishi kazi. Kwa umesinzia katika maombi, pokea nguvu nyingine mpya ya maombi. Pokea moyo ambao una nafasi ya kuomba. May prayers get revival in your life. May prayers get revival in your heart. Pokea nguvu mpya ya kuanza kuomba. Pokea Roho Mtakatifu tena. Waliokuwa wanaomba na roho na sasa kumekauka. Ohoya ginyayo kaigwa ndodoro ukaigulia maiyo. Praise the name of the Lord. Mami yitori. Ndimwendete muno kaya thina bena kumuhurukia wega. Mami yitori. Kura gwito mugunda ini kuria ngarua kuria marani. Kwale gari imwe tu. Ni wangapi wametoka hizo sites? Kama umetoka hizo sites. Mudu umete kinaba, kwa yuru kinaba. Marani. Dufiri. Midori mejore dafe atwayo kimoria cio mothe mwa mokori kwari ngari imwe tu yetago jeya kwari mnacheka tumetoka bali zizi msituone hapa na kuku arami rami ndio imeanza kufika leo ndio rami ni kinyete midori na hau mbere mahiga. Praise the name. Lakini na mara ni ona direga rami ne kinyete na hau marani gwitore kuomaga ta miaka ere arabu mukagetha rita rimwe uru mukagetha uru wirio marenge bebe na cio gukoma ningita imera cia miaka ere ginya gukoma kianja gutwendera demu matwendagira demu ige kirwa thamaki turiage gwito kwaja gwito musi etago demu ya thamaki riu kwari ngari imwe tu etago JR gwendaga kuga rimwe ni uhoyaga mahoya onayo karigwo ni ati urauga ukahinguri maitho ngari iyo ingi agutigire thaa kenda ugathie rucio thaa kenda na gutiari nduthi gutiari ki riu mami witu ni ahoyaga rimwe ukaugaga indo tukirire thaa kenda twehariria nigetha JR itumirie nyahururu kana turehe kurira kana naiku mami akoiga Yehova leni wali kwa Jesu sodereria my sister na mukuru ni akwireta kwa amoro
So the Yawa Moro Neumanasiana Momagani Dagoda the mother Nisia Naisi Ikumagara Tokaiwahoni Ajayara P. Kawara P. P. No account Kavatina Yakataka Kagayoi P. Mamioka Mwadani, Mayuamoro Jayara Neo, Nene Gotiwogerekia. And now today is that I understand the sincerity in the prayer. When you get into the prayer, go in prayer with a sincere heart. Kupekinya tonero tu meri gainya iguaga ifye twathiaga tugithekaga no gainya iguaga mami ona utoe kuhoya thie mbere ya ngai with a sincere heart munengererie mwire uri abothe urenda tukanesirie ngai ne iguaga thoni ingeoithia mahoya niguo mungi igua thoni no ngai ta iguaga thoni tondu erathikiriria mwana wake kijana wako ama msichana wako akikuja mbio akwambie mam nivalishe suruali wewe ndio utasikia aibu na watu wale wako hapo lakini wewe ukienda kwambia Mungu baba ninataka unibariki angalia maisha yangu Mungu angalia ninavyopitia kwangu Mungu watoto wangu wanalalia vitanda ambazo hazina mwelekeo angalia mimi nina ila gaikiri otari auga menyithagi ai mafataro manyumothe tigai wetanga ni undu ona uriku menyithagi angai maria mothe mwendaga mukemu oyaga mukemu daidaga ona ninge muke mucokagiria ngano tigai wetanga Leundo ona uriku menyitha giangai maria mothe mwendaga mukemu hoyaga mukemu daidaga ona ninge muke mucokagiriangano we wathie mbere ya ngai mugwetere uria wothe wiriragiria ndukana igwe thoni uithie mbere ya ngai go with a sincere heart praise the name of the Lord Go with a sincere heart. The Bible says that I finish in the book of Matthew 29 verse 41. In the book of Matthew chapter 26 verse 41. Matthew 26. Inasema kwa kizungu, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Mwehogei na muhoe, nigo mutikagwe. Mwehugei na muhoe niguo mutikagwe magerieni ehe ngoro ni kwenda no mwiri nduri na hinya mwiri nduri hinya ngoro niyo yendaga mwiri ukaga hinya no andu aria mehugaga na makahoya ngoro ni heagwo hinya na mwiri ukaheo hinya praise the name of the Lord andu a JCM mwehugei na muhoe niguo mutikana guithio magirini todo kainioe ngoro yaku niendaga no mwiri nduri hinya andu aingi managwa magirini ni mwiri we ni wendete kwiumia we ni wendete kuonia andu ni uri msimamo
When we are the kuaniado, ni the principles, on an veragado, my no is no, and my yes is yes. No guy knew Oga kiswa gigoha. No, ne atu ka yes. Na yes ne atu ka yes, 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 yes. Guy knew ya atu. We were kahora. He didn't know me to come on. I cannot come when I listen to me. I am telling you, listen to me. My name is Lydia Minor, and I'm the coordinator of the online church. Say hallelujah to Geoffrey. I cannot be tempted. And listen to me. Listen to me. Before I pray, know that I am principled woman. Kneel down. I want to pray for you. Mwana kia wae. Tulia malua kenyi tira redia. Na komia. Mudu kwe umeti kwa mahoya. Madani. Madani. Ginyabila kia kaita atakuwe. Jitamo redia maina. So there ya kaira hoera joyfuri. Joyfuri akanja kwa mata. Reamo ishori kwa joyfuri watani yende. Jeffrey, no, don't wait. Matiare na hinya mwige wa ihoya. Magerio matora yone mudu mumu. Praise the name of the Lord. Niwe daga munu kuli la magerio masio. No ihoya. Doare. Nedo igana goko. Natuwe kanida ini da isi. Magio na mudu adhikuruta akashi fuwa mire. Ago idhia giri. Natueko. Agema geroa mame kinye na matire marugamite umurage ne ke wake modo utarai karathi ratwe kire asha rev majaribu hufanywa mepesi na yule mtu ambaye ana nguvu za maombi. Praise the name of the Lord. Majaribu yanakuaga mepesi yakifika katika moyo wa muombaji. Taru jabio, jabio si jabio hae kesila. Sivye hae meri jabio. Jabio sivye hae hereni. Sivye hae nyambu. Sivye uwa siyo kesiyo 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 kesami. Sivye hae dama, sikinye hae soni. Hae koi. Sivye hae redia, sivye hae joy. Sikinye hae pastor Frank. Akoro mo famne mo hoi. Jabio sikuwa gira hao. Sige kinye rira Mr. Frank, Mr. Charles. Kuhoya. No kwa wiki laga block. Yodumuru. Ule uge kinyiradu wale. When you become a prayerful person. Utuekaga ituekania. Regila ya uru mwenoyo. Na mwenoyo. Ukoreleadu wakai. Praise the name of the Lord. Nike mwa hura mako wafiago. Ugedhiye we digali siya mudito. Digali siya mudito. Mudito mwenoyo ugehea. Na mutito mweno yu ohe haa kataka tere makagi ya mwaki. Are you together? Mutito mweno ni kuhiorahe na guwa mweno ni kuhiorahe haa kataka tere meka kondumu nene munu kuhuaki ya mwaki nigata mwaki ono yu ase maniyari utiraka ya mahoya mahano urua bereli yone keti dukinya gira mutumi yoyo todu meri ne mohoi. Ihoya nilole tuitha nagia uru uri meini mwenoyo na wega uture wewega. Ihoya nilitika gira uru ukinyere wega. No nilitumaga wega utorie uru. Praise the name of the Lord. Hawa praise him hawa. Marokete makaji ya kutuinagira ulea marenda ha. Tue mwenoyo tuke lagia kufukata biti. Matuwe gesa kaya ha. Yutureta kuino na wama natutu waro. Gemeta, gemera, mutihoera.
Ni ukweli. Niliwaita nikawaambia, you don't have a single day of prayers. Nikiomro ka auto ini dia, ido to igwa ga ina na guko, ido ina guko, ginya to igwa ga ido to ina guko, ni ido to fati ukwa ko ina omaikare. Nikawaita nikawaambia, uliotaka ukamahoya, haha na kabata. Si mnaona leo kuna wengine hawako maombi. Kama hutakuja maombi hapa usikuje. An altar is sustained by prayers. And people that I'm serving with them here should pray. Kwa nini mimi huomba ndio nikija kuwaongelesha Jumapili? Mnasikia kuna roho anasema kitu kwa maisha yako. Halafu wewe unaimbisha, unafikiria kuimba tu ni talanta. With the professional way, tadwe na mgabo mwega, na kwe ini hapa kaduhuka kuhoya. Mungu wa herawi nyote tu inagana kukore. Praise the name of the Lord. Sileo ameimba vizuri. Umoja ni mangu manafro. Ni kuhoya. Marale goko. Marale yaga ha. Maturetie maru. Baba. Ito shabidetie vero. Jawaba. Eh? Sileo unaona wanaimba vizuri. Power of prayers. Mahoya. No mama iga ka maudu mothe memega. Muro igero maudu manyuothe wega ni mahoya. Haya meri na idia hagere. Gayaroto mahagerere ni mahoya. Hagurenda guthie ugutwaro ni ihoya. Kuri arenda ciana ciakuithie igukinyo ni ihoya. Kiri arenda giuke gwakuja gikurehwo ni ihoya. Become a prayerful person and you will win all your battles in prayer. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Ambia mwenzako power of prayers. Ambia mwenzako nguvu za maombi. Praise the name of the Lord. Mwambie nguvu za maombi. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya maombi haya ni wewe wajua. Siri ya maombi haya ni wewe wajua. Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. Wewe ndio unajua siri ya maombi yetu. Na mchana wa leo ninakuomba Mungu, rejesha nguvu ya maombi katika moyo ya hawa wapendwa. Revive the spirit of prayer. Revive the prayer of a woman that is seated in these women. Revive the prayer of a man that is seated in these men. Revive a prayerful woman that is seated in this woman. Revive a strong youthful prayerful person who is seated in this youth. Revive a prayerful nation. Revive a prayerful church. Revive a prayerful community. Revive a prayerful world. Anza kufunua maombi yaliyofichwa ndani ya watu wako.
ili waweze kupigana vita vyao kwa imani. Vita vyote vinavyokuja katika maisha yao, ninaomba wavishinde kwa imani. In Jesus' name we pray. Say amen. Say amen. Listen. How do I become a prayerful person? Is by searching the ability of prayer in you. Find the ability of prayer in yourself. You have an ability of prayer in you. Now find out the reason into why you should be praying. Usitatue vita vya kiroho na mwili. Vitatue kwa maombi. Become a prayerful person. Whenever a situation comes in your life, attack the situation in prayer. It will work easier than using your physical man, than using a physical energy, than using a physical strength. Call unto Jesus. Call into heaven, and your prayers shall be answered. How I pray that God will bring the answer of a prayer that you are in a quick way. Pokeeni majibu ya maombi yenu kwa haraka katika jina la Yesu. Kama tumesimama hivyo, ningependa kuomba na wale wangependa kuokoka. Njia moja ya kuokoka, ya kumpenda maombi, ni kupenda anayeombwa. One way of becoming a prayerful person is accepting the person who is seated on the throne where our prayers go. Kama ungependa kumpokea Yesu akuokoe, akubadilishe, akufanye kiumbe kipya, njoo hapa haraka nikuombe. Njoo kimbia hapa haraka umpokee Yesu. Noi afa faniwega. Watu kama 100 mlikuwa wapi? Bila kukimbia kwa wokovu. Praise the name of the Lord. Nataka kanisa muinue mikono yenu tupigie Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ya kuleta hawa watu wote katika ufalme wake. Wow. I am so happy.
wanaolia wakubaliwe walie. This is their day. Siku ya kupokea Yesu ndio siku muhimu. Higo ya jega view ne higo ya kuhonoka. And I thank God that all these souls are coming to Jesus. Hii ni kanisa mzima wamekuja kumpokea Yesu katika maisha yao. Na nataka ninapowaongoza katika ombi la toba, kila mmoja ambaye amekuja kuokoka, funua kinywa chako mwambie Yesu niokoe. Mwambie Yesu kuanzia leo nioshe dhambi zangu. Mwambie kuanzia leo nimechukua hatua ya kukutafuta, nimechukua hatua ya kutembea na wewe. Mwambie akupatie nafasi nyingine ya kumtumikia, akupatie nafasi nyingine ya kufanya kazi katika kanisa lake. Heka indarenge na udwe aduga yaku edeli leta kane doka haniwe ono kie fa. Baba, heka itarenge na odwe tadugata yatu etirirete nanedoka harewe ono kie baba, heka itarenge. Father, we bring your servants and your people into you so that when they are in you, they shall know what is born of spirit and what is born of evil, what is born of God and what is not born of God. Na waleta ndani yako, wazame. Wanapokuja kukupokea katika moyo wao, wakujue, waongoze, walinde. Nataka wale ambao wako hapa mbele warudie nyuma yangu, sema ubiri, sema Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimewachana na dhambi. Njia zangu mbaya, njia potovu, nimewachana nazo. Nitakutumikia kwa moyo wote, kwa nguvu zangu, kwa vipawa vyangu. Nimerejea. Kilichofanya kazi kitambo kirudi tena. Vipawa vyangu vireje tena nikutumikie. Ondoa jina langu katika kitabu cha watakao kufa, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa umilele. Siku ya leo nimeokoka na nimefurahi. Kwa kinywa changu nimekukiri kama mwokozi. Nimeokoka na nimefurahi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakuletea watu hawa wako katika mkono wako. Siku ya leo wamekubali kuokoka, kutembea barabara ya utakatifu. Waumbie moyo mpya, moyo safi. Mahali hawangefika bila wokovu sasa wafike. Kile hawangepata bila wokovu sasa wapate. Wale hawangewapenda bila wokovu sasa wawapende. Nasi kama kanisa lako tumewapokea katika ushirika wetu wa huruma na utu, ili tualisha na kuwalinda. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Pigieni Yesu makofi mazuri.